Plastiki, vyombo za chuma, dhahabu. Yote lipo katika nyumba ya Bwana. Ni hawa watu ambao wamekaa. Kila mtu ako na akili zake tu. Na hizi akili zote lazima sisi wachungaji tule. Lazima kukusia viozi vya kunyalo kula. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata katika nyumba ni hivyo hivyo. Amu nyumba kali mgori mbo. Msipo nyenyekeana. Paka mwirasi. Na kuheshimiana. Na kuzuliali. Nyumba hiyo. Nyumba tunyakula tawe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wale wa kuomba msamaha hapo kosa. Mungu wako za hapo mbele. Kama wa baba mko hapa kama bibi yako asemi. Pole mzee. Pole msafuru wanje. No ya boy. Mamtata. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna mzee hapa aweze ambia bibi yake. Sorry. My mom. Sorry mother. No ya boy. Mamtata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kuchaya wakati kwawe. Kwa kuchaya wakati kwawe. Kwa kuchaya wakati kwawe. Kwa kuchaya wakati kwawe.
mbo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapopata vitu vingi. Bwana vitu vingi. Watasema umeingia Illuminati. Mpaka ule nje mwili mati. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wataona ukiendesha gari. Watasema huyu ameingia kwa Illuminati. Wewe nje mwili mnani. Hapo kwa devo worship. Alimdevo worship. Lakini Mungu wa Israeli. Kinyesha wa Israeli. Anakuongelesha neno moja. Ameto kumkolea kwa wewe. Kutoka mlima wa zaidi vya kutosha. Wacha ni watonyere. Unastahili kugeuka. Wenyango shukane. Vitu vizuri nazo zitakuta ziko nyuma. Vindo virai vinyuma huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna nyumba yenu. Hii nyumba yenyewe. Kama mmezungukia umaskini vya kutosha. Mwenye akanimbuta kama toka mengi. Jaribu kurudi kwa meza. Kenya kwa meza. Fuati mambo yenu vizuri. Oyenga mko mjira ndei. Na muweza kutoka ndani. Urue mkari. Na mgeuke. Na msukane. Mambo mazuri iweze kuingia. Ama kwa malaika kwenye nyumba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama ni kanisa. Leba ni kanisa. Wacha ni kanisa la tumaini muite Mungu. Wacha vitu vizuri vipatikane ndani ya ibada ya tumaini. Wacha watu wanunue mashamba ndani ya tumaini. Abana kule mikunda. Wacha watu wanunue magari ndani ya tumaini. Wacha watu wanunue mapikipiki ndani ya tumaini. Wacha watu wainuliwe wakiwa ndani ya tumaini. Bwana Yesu atekeo. Japo itakuwa moja kanisa. Bwana ya mkanisa. Wacha Mungu kugeuka. Abana kufukana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo itakuwa moja. Ilikuwa ni nani nyingine? Watu wa Mungu kugeuka. Abando kufukana. Yaga simbe ndaka. La la la.